Kama hujamsikiliza Father Kitima kwa alichokiongea na waandishi wa habari, nimekuwekea link ya alichokizungumza kwenye hii video. Nenda kwenye description, bonyeza pale, utakwenda kwenye video ambayo Father Kitima ametoa maelezo yake kama mkuu wa Katoliki kulingana na msimamo wao kwa kilichotokea tarehe 29. Cha kwanza kabisa kilicho ni trigger kuongea, kwa sababu ndugu zangu, hii nchi ni yetu. Tukiacha hivi vikundi vidogo vya watu ambavyo vina nguvu kikatiba, katiba ambayo hatujaandika sisi wa Tanzania, narudia tena, katiba ambayo hatujaandika sisi wa Tanzania, kwa sababu tumeshajua ni namna gani katiba huwa zinaandikwa, na waliotufundisha ni namna gani katiba zinaandikwa ni Wakenya. Wakenya hawajaandika katiba. Wewe huwezi kuandika katiba isiyokupa umiliki wa nchi yako. You must be crazy, stupid, lunatic kama utaandika katiba ambayo haikupi umiliki wa nchi yako. Cha kwanza kabisa lazima tuelewane wa Tanzania. Hatujawahi kuandika katiba sisi wa Tanzania. Ndio tunataka tufanye mchakato wa kuandika katiba ya kuimiliki nchi yetu. Cha kwanza kabisa, Kitima ana demand mwanzo mwisho kwamba vurugu za uchaguzi wa tarehe 29 yale yalikuwa ni maandamano. Anatumia neno maandamano. Father, mimi nimelelewa na wewe Father Kitima ndio umenilelea mimi. Neno maandamano kwa mara ya kwanza nimelijulia kanisani kwako wewe. Siku ya maandamano ya Ekaristi Takatifu, Father, unasimama mbele, umeshika ile sakramenti, sisi tunakufuata kwa nyuma. Kwa maneno mengine, wewe unakuwa ndio kiongozi wa msafara wa hayo maandamano ukiwa umemshika huyo Bwana Yesu. Hayo maandamano ya juzi, Father Kitima, kiongozi wa maandamano alikuwa nani? Na bango la ujumbe wa hayo maandamano alilishika nani na lilikuwa linasemaje? Father, we are not stupid. Sisi sio wapumbavu kama tulivyokuwa zamani, Father. Wewe mwenyewe umekiri hapo, hii dunia ya sasa vijana wana akili. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho umejichanganya, Father Kitima, ni kutuambia kwamba uharibifu uliofanyika tarehe 29 yale yalikuwa ni maandamano. Father, kutumia hata neno machafuko, vurugu. Father, mwanzo mwisho una demand serikali ikupe idadi ya watu waliokufa. Unataka mpaka utajiwe namba za askari waliouawa. Father, mimi nina elimu ya usalama wa nchi na nilipewa na wewe kama wewe Mkatoliki. Na wakati unanifundisha hili somo la usalama wa nchi, Bwana Father Kitima, ulinisomea ile story ya wana wa Israeli kutuma spies, wale maafisa wa ujasusi kwenda kuiangalia nchi ya ahadi ikoje. Wale maafisa wa ujasusi walivyokuja wakatoa ukweli wa hali ya nchi ile ilivyobarikiwa pamoja na yale majitu. Mwenyezi Mungu kwa hasira akawaua wale spies, wale maafisa wa ujasusi waliokwenda kuispy nchi ya maziwa na asali, nchi ya ahadi, kwa sababu zile taarifa zilileta taharuki kwa jamii ya Israeli. Sasa Father Kitima, mmenifundisha kitu gani na wewe unataka kitu gani? Father Kitima, hivi au wewe ulinilisha matango pori basi? Kwa sababu iko wazi serikali haiwezi kukuambia ukweli. Father Kitima, wewe unajua kabisa sasa hivi kukutana na Samia, tunavyoongea mimi na wewe, tukakutana na Samia, tukamwambia Samia, mwezi uliopita walizaliwa watoto wangapi nchini kwako na walikufa watu wangapi nchini kwako? Father Kitima, unajua Samia jibu analo. Samia atachukua simu yake, atampigia waziri wa afya. Waziri wa afya atampigia katibu wa wizara. Katibu wa wizara ataingia kwenye madatabase yao, atakupa idadi ya vifo vilivyotokea mwezi uliopita, atakupa ugonjwa ulioongoza kwa vifo, atakupa vifo vya ajali, atakupa kila details ya vifo. Pia atakupa ni watu wangapi wamezaliwa. Everything. Demographical information kila mwezi Samia anazo kwenye ofisi yake. Sasa wewe ufikiri Samia hana idadi ya watu wangapi walikufa? Hata in approximation wise. Wewe unafikiri kwamba Samia hana idadi ya polisi wangapi walikufa? Father, the way unavyo demand hizo taarifa inaonekana ni namna gani nyie kanisa Katoliki mna uwezo wa kuipanda serikali kichwani. Sasa tutafanyaje tuanyang'anye hii nguvu nyie akina Father Kitime ya kuipanda serikali kichwani? Lazima tuende kwenye katiba mpya, kwa sababu nyie mnapewa nguvu na katiba ya zamani. Na kuna mikataba mliingia na serikali
Wewe mwenyewe umeitaja mikataba ya mliopeana shule, mliopeana hospitali, kila kitu umekiweka wazi. Siri zote umezimwaga vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeshajua how powerful Catholic Church in Tanzania. Father Kitima, nyie sio watu wazuri, nyie ni dangerous small group in Tanzania ambao mmekosa tu jeshi, mna uwezo wa kuipindua serikali. Kwa sababu hizo demand zako ni more dangerous. Ni kupolarize society, ni kuitengeneza society ambayo itaichukia serikali yake. Father Kitima, nataka nikupe hichi, nenda kwenye internet utakikuta. Kuna gorofa limeungua Hong Kong na watu wamekufa wengi sana. Kuna kijana alikuwa anapita mtaani kujaribu kutafuta mawazo ya watu kwamba wakulaumiwa ni nani. Yule kijana amekamatwa na serikali ya China. Serikali ya China haitaki ujinga. Wewe unafikiri serikali ya China pale imekosea? Haijakosea. Mimi kwa big brain nilionayo, serikali ya China iko sahihi. Kwa sababu kwanza Hong Kong ni jimbo ambalo kama vile linataka kujitenga na serikali kuu. That's red flag number 1. Number 2, kama kuna mistake ambayo imetokea ambayo kama ina connection na uzembe wa serikali, serikali itapambana next time isitokee. Pia waliohusika na huo uzembe, serikali lazima idili nao baada ya kufanya uchunguzi wao. Serikali ya China huwa inakujaga na majibu yenyewe baada ya tukio, na sio kuruhusu huu democracy na uhuru wa kimagharibi wa kupolarize na kutengeneza jamii ambayo haiwezi kuongozwa na serikali. Kivipi? Number 1, Father Kitima, hakuna serikali ambayo inachukia raia wake. Tusibakane akili kwa hapo. There is no serikali duniani ambayo inapenda raia wake wateseke. Haipo. Tusibakane akili. Yaani usijaribu kutubaka akili kuna serikali inapenda kuwatesa raia. Kwanza hapo tutoke. Bali iko mikataba ambayo serikali inaingia na vikundi mbalimbali ndani ya nchi ambavyo ili hivyo vikundi vipate faida inabidi wananchi wateseke. Sasa wakati wananchi wanadai kwa nini wanateseka na vile vikundi vinapoteza yale maslahi yake kwa kunyonya raia, ndio vile vikundi vinajaribu kwanza kuichonganisha serikali na raia ili serikali ionekane ni mbaya na sio vile vikundi ambavyo vinafaidika na ule unyonyaji. Sijui Father Kitima unanielewa? Kwa hiyo wewe umeshamaliza kila kitu. Kwanza kuna kitu umekitoa ambayo ni very deadly, kwa ile mikataba ya Nyerere na nyie kanisa kuchukua hizo shule 1000 na. Kwani hizo shule zilikuja kutuelimisha, kutupumbaza tuibiwe mali zetu? Nikuulize Father Kitima. Kwa sababu kama serikali ya kikoloni ilikuwa na shule 100 na, alafu dini ilikuwa na shule 1000 na, manake dini na serikali ya kikoloni zilielewana. Sasa ule upumbavu wa dini na serikali ya kikoloni kuelewana ndio ambao ulisainiwa tulivyokuwa tunapewa uhuru. Tafsiri yake nini? Dini iendelee kutupumbaza na isituambie ukweli ni namna gani tutamiliki ardhi yetu. Kwa sababu kazi ya dini ilikuwa ni kumsaidia mkoloni kuendelea kuimiliki ardhi ya Waafrika. Kwani kuna tofauti Father Kitima? Shida ni kwamba nyewe waandishi wa habari mmemrespect sana mzee, hamjamuuliza maswali magumu. Hichi ni kizazi watu tunajitambua. Kwa hiyo kama Nyerere alichukua makanisa, kwanza kosa kubwa la Nyerere hakubadilisha mfumo wa elimu ambao ungetufanya so that we can rebel, tungewaasi nyie. Yaani father kanisa Katoliki sio nzuri, nyie mmeendelea lakini you are dangerous in our country. You are not good, you are demanding things, yani mnademand vitu ambavyo havipo. Njia ya sisi kwenda kinyume na nyie ni JK2, hakuna kitu kingine. JKT inatakiwa itengeneze mashule ya kutosha na inject mtaala ambao tutamiliki ardhi yetu ili tusiwanyenyekee nyinyi. JKT inatakiwa itengeneze mahospitali ya kutosha ili itoe huduma bora na watu wasiende kwenye mahospitali yenu ya kibiashara. Yani without JKT kanisa Katoliki litakuja kuichoma nchi. Kwa sababu maslahi ya watu wa kanisa Katoliki ndiyo yanayoporwa na serikali kadri serikali inavyopambana kutupigania sisi. Huo ndio ukweli. Hakuna kingine ambacho kinachohatarishwa hapo. Unataka ukweli, wameuawa wangapi? Wewe nani bana Father Kitima? Tumefikaje hapa? Jibu ni moja tu.
Wachache ndo wanainyonya nchi. Na wewe mwenyewe umekiri, unaisifia serikali ya Kikwete kuliko serikali zote. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya Kikwete si ndio ile ruhusu uhuru uliopitiliza. Maana kwenye uhuru uliopitiliza wanyonge wananyonywa na hawana pa kukimbilia, maskini ya Mungu. Sasa ikija serikali ya kulisimamia haki, maana hao wenye nguvu ya kuwanyonya wanyonge, wanyang'anywe hicho ambacho wanawanyonya wanyonge ili wanyonge warudishiwe, hiyo serikali inaitwa ya kidikteta. Si ndio Magufuli kama ulivyotuambia hapo kwamba kipindi cha tumbua mlimfuata Magufuli mkamwambia apunguze kutumbua. What is ujinga gani huo jamani? Yaani serikali, kanisa Katoliki lina uwezo wa kuingilia serikali na kuishauri serikali katika masuala ya uongozi. Like really? Nataka nikupe mfano huu Father Kitima. Ukienda Urusi inaoa Ukraine kiwazi wazi kabisa. Inabomoa mahoteli, inapiga supermarket, inaua wa Ukraine wazi wazi. Umeona kanisa la Orthodox likimkemea Putin, badala yake kila mwisho wa wiki lazima likafanye ibada ikulu ya Kremlin kumbariki Putin kuendelea na shule yake ya kuimaliza Ukraine kabisa. Umeona Waislamu wanaandamana ndani ya Urusi kupinga anachofanya Putin. Zaidi walimwambia Putin anatumia staili gani, kwa nini wanajeshi wengi wa Urusi wanauawa. Kuna kipindi mapambano yalikuwa mabaya sana. Sasa kuna federation moja inatoa wanajeshi wengi sana katika hii vita ya Ukraine, na hiyo federation ya Kiislamu. Wazee wakaja juu, wewe mzee Putin unatumia staili gani za mapambano, kwa nini watoto wetu wanauawa? Hawa wazee wa Kiislamu, huku wazee wa Kristo kila siku wanambariki Putin kwa shughuli yake ambayo anaifanya Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu nchi ishaelewana kwamba kuna existential threat, kuna tishio la kuangamia kwa Urusi kama Ukraine itaendelea kufanya urafiki na magharibi. Ukraine hajamvamia Urusi. Ukraine maskini ya Mungu ni urafiki wake na Marekani tu ambao Warusi hawataki. Wewe Kitima ungesemaje ungekuwa wewe ndo ukatoliki wenu unaoperate huko Urusi? Ungesema Putin anaonea? Maswala ya kiusalama huwezi kupewa details wewe mzee, una demand upate taarifa. Wewe nani wa Katoliki? Kwa sababu mna power ambayo mlisign the day tunapewa uhuru. Tunajua Watanzania, mimi nataka niwasaidie kitu kimoja. Hatujawahi kuandika katiba sisi kama sisi. Katiba iliandikwa na kundi cha watu ambao kawaida inakuwa mabepari wenye kutaka maslahi, vikundi vya dini. Kipindi cha nyuma hizo katiba ambazo tunaambiwa ziliandikwa na watu wawili, mabepari na vikundi vya dini. Sisi wa Tanzania hatujawahi kuandika katiba. Hatuwezi kuandika katiba ya kuwafaidisha akina Katoliki wanamiliki mashamba ya nchi yetu. Hatuwezi kuandika katiba ya kuwafaidisha akina Baresa, akina Moa, akina GSM, alafu sisi tunazidi kuwa maskini. Sisi sio wapumbavu wewe. Yaani hatuwezi kuandika katiba sisi tuwe wanyonge katika nchi yetu. Hicho kitu hakipo. Huo ujinga uko Kenya, huko na Afrika Kusini. Wa Tanzania, hawa watu ambao wanatuoperate sisi kihisia na kiimani, they are dangerous. So most of the time wakiwa wanaongea kwenye microphone wanahisi sisi bado tuna zile akili za kihisia kama wanavyo kwa makanisani mwao. These people are dangerous. And if we let these people ride on our constitution, tutaandika katiba ya Kenya. Watu wasitupande kwenye vichwa vyetu eti tunahitaji sijui nini. Sisi tunataka tumiliki ardhi. Tukienda hospitalini dawa tumeziweka sisi. Sio tunakuja hospitalini kwenu nyinyi wa Katoliki mnatupangia bei ya dawa nyinyi. Alafu uko bandarini mnapita vitu vyenu tu bure, yani mnazidi kwa matajiri tu. Kingine huyu bwana akasema ametoka Ubelgiji. Huko Ubelgiji amefuata nini kama sio kwenda kuchukua miswada ya kuja kutupumbaza sisi, kutufanya sisi mandondocha. Huyu bwana katoka Ubelgiji amedai kwamba katika wakati akijiandaa kuongea sijui na waziri mkuu alikuwa Ubelgiji. Niliwaambia these people are still the puppet of the Western. Taasisi za kidini hazituhudumii sisi wa Tanzania. Inabidi tutengeneze taasisi kubwa la kuwafunika hawa watu wasiweze kuongea. Na hilo taasisi ni JKT tu. Nyerere alikuwa ni genius kwa kuiandaa JKT. Hakuna kitu kingine. Kuna mwingine anaandika comment ananiambia sasa kiongozi wa JKT atakuwa ni nani? Wewe mwenyewe ni kiongozi wa JKT kama unalima mboga zako unapeleka kwenda kuuza. Ili mimi najaribu kuwafundisha namna gani tutatengeneza uchumi wetu. Bado kuna mtu mwingine yani bado ana zile akili za CCM, Chadema, Chauma, Wakatoliki, wa Luterani wanavyogawana nchi. Wewe mwenyewe ni JKT ukiamka asubuhi ukienda kulima mahindi yako, unataka kuyauza, unakwenda sokoni, unamkuta JKT anakuambia sasa hivi soko liko hivi tunauza hivi. Yaani hivyo. Sio unafika kwa Baresa na kupangia bei ya mahindi yeye. Father Kitima, inabidi ujitambue kwamba ukiwa unaongea ujue kwamba watu wameshagundua kwamba dini ilikuja kutupumbaza. Kwa hiyo unaposimama tunakuchukulia kama vile kwamba umetumwa na wakoloni bado uje kutupumbaza.
So next time think that we are no longer stupid as we used to be. Mfumo wa elimu ambao hayo madegree kama ulivyosema hapa, sijui kuna jamaa alikuwa na masters anabeba zege, kazi hamna. Amepewa masters ya kikoloni. Amepewa masters ya kwenda kutafuta ajira. Je, angepewa masters ya ardhi yake, avune madini yake, avune tanzanite yake, avune gold yake, angeenda kubeba zege na hiyo masters yake? Mzee unaongea kitu gani nini? We are being fooled systematically. Tunapumbazwa kimfumo ili watu waje wachukue rasilimali zetu. We need to rewrite our own constitution. We need to rewrite our own curriculum of education. Eti una degree alafu unabeba zege. Je, mimi high school dropout nabeba zege na kuaje? Father, we are not as stupid as we used to be. Sisi sio wapumbavu kama tulivyokuwa. Kwa hiyo kiongozi wa dini yote anavyoongea Mtanzania, kwenye kichwa chako weka kwamba puppet wa kikoloni amesimama kunipumbaza akili yangu ili ardhi yangu ichukuliwe na mkoloni. Mimi ndivyo ninavyoitwini akili yangu. Yaani mchungaji, kiongozi yote wa dini anavyoongea, akili yangu huwa na switch kwamba haya, mkoloni huyu hapa amekuja kunipumbaza, achukue mali yangu. Nothing else. Hasa ni kitu gani Father Kitima ameongea? Kwa mwenye akili kubwa, niambie point ya maana Kitima aliongea. Utaniambia watu waliouawa. Okay, Kigamboni ingelipiliwa leo hii hatuna mafuta nchi nzima. Ungesemaje? Mtu atakwambia tupe ushahidi. Upewe ushahidi wewe nani? Yaani unataka upewe ushahidi wewe nani? Yaani kila kitu serikali ikwambie. Hata babako na mamako hawakuambiagi kila kitu. Father Kitima, power ulionayo ni ya kikatiba. Ili tuipunguze power yako, sio kubadilisha vyama vya kisiasa kama unavyotaka wewe, kama unavyomsifia huyo Chadema wako, sijui CCM wako, sijui Kikwete wako, whatsoever anayemsifia. Ili tukuneutralize Father Kitima, tunahitaji JKT ijenge mashule ya kutosha nchi nzima. Tunahitaji JKT ijenge hospitali ya kutosha nchi nzima. Tunahitaji JKT ijenge road systems za kutosha ili tuiabudu JKT, kwa sababu JKT ni Watanzania wote wanaoijenga nchi yao. Hii swala la kutajia masuala ya sijui Adolf Hitler alifanyaje? What are you trying to tell us? Unatajia mpaka na stories za Adolf Hitler, sijui Adolf Hitler. What are you trying to tell us, bro? Mzee, wani bado tuwe kwenye alafu umetuletea na stories za Ubelgiji kwamba sijui misaada. Hivi watu mnajua Ubelgiji kulivyo na njaa? Hebu tazama video hii, nenda kwenye video ya huyu jamaa huyu. Katazame hii video. Ndio utajua Ubelgiji ilivyo na njaa na machokorana walala nje na matatizo kibao. Ubelgiji ambayo huyu pastor sijui mchungaji padri ametoka huko anatubaka akili zetu kwamba sijui ametoka Ubelgiji, sijui ndio kutuombea misaada. Hakuna bara lenye shida katika dunia yetu sasa kama Ulaya. Shida ni kwamba tunaonekana sisi wa Afrika tuna shida kwa sababu makamera yote ya dunia yako Afrika. What if I told you matatizo mengi yako Ulaya? Sisi matatizo yetu ni kuwasikiliza tu watu wa Ulaya, but we have everything. Ila tunapumbazwa kama akina Father Kitima wanavyotumika kutupumbaza sisi ili rasilimali zetu zichukuliwe. Ubelgiji haina maisha pasipo kuja kumwaga damu za watu wa Kongo. Unatuambia nini Father Kitima wewe? Serikali, tuko kwenye multilateral, tuko kwenye multipolar world order. We don't need to listen to nobody in order to prosper. We need to make the constitution which gonna benefit Tanzania. Hatuhitaji katiba ya kuandikwa na vikundi vya dini. Hatuhitaji katiba ya kuandikwa na vyama vya siasa. Tunahitaji katiba ya kuandikwa na Watanzania, na katiba ya Watanzania wamiliki ardhi. Tukimiliki ardhi matatizo yote yameisha. Tusidanganyane, tusibakane akili na kama kina Father Kitima wanavyotumika. Wameuawa wangapi? Nenda kwenye National Intelligence Service wakwambie wameuawa wangapi na kwa nini waliuawa. Alafu utasema nataka ushahidi. Mlijuaje? Father Kitima, anajua Biblia unaijua vizuri. Dini ni taasisi hatari. Kwenye Biblia imeandikwa wazi wazi. Dini haina picha nzuri, especially kwenye Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu watu wakisha kuwa katika mfumo wa kihisia ni zaidi kuwa manipulate na kuwa malizia mbali. Kwa kina Kibotere ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo the more akina Father Kitima wanatuletea hizi rhetoric, the more tutakuja kugawanyika hapa, tutaumizana. Tuna neutralize. How we gonna neutralize this Father Kitima? JKT ndio inaweza kuneutralize. Alafu katiba mpya ni lazima tuwe na kipengele cha kuwazuia hawa watu wa dini kuwa na press conference za kuongea na nchi kama kina Father Kitima. Wawe wanaongea huko makanisani kwao, wamalizie kwenye makanisani kwao. Kwa style hii nchi itakuwa ngumu kuendeshwa. I'm telling you, kwa nini wa China dini, viongozi wa kidini wanachaguliwa na serikali kuu? Wa China wana akili.
Watu wamebaki kusema wa China ni madikteta, wa China wakati kila siku maisha yetu yanaendeshwa na wa China. Huo ndio ujinga wa Wahindi huo. Hatutaki huo ujinga. We need the superpower government over its citizen. Tunataka maximum power ya serikali kuu kwa raia wake. Mkiambiwa kaa ndani, kaa ndani. Hakuna serikali inayopenda kuumiza raia. Samia akisema anataka auwe wananchi milioni 1 systematically, ana uwezo. Unaweza mpaka kupiga risasi. Kwa nini atumie gharama kubwa hivyo? Kuna njia nyingi serikali ikitaka kukua inakuua wewe. Wengine tuliosoma masayansi huko tunajua. Yaani serikali imesema mwaka huu tunataka kwenye hawa milioni 60 tunataka tuwapunguze hawa milioni 50. Bora kitu kidogo, wazee wa sayansi tunajua hiyo. Kwa hiyo hakuna serikali ambayo iko pale kutesa raia. Kila serikali inahitaji raia ili iwe superpower. Unaongea kitu gani nyewe kinafasa kitima? Tunataka usijue wangapi wamekufa, wangapi wamekufa. Yaani kuna vitu vingine doesn't make any sense. Limetokea tusahau, tugange ajayo. Vitu gani hivi tunavyokumbushana kila muda? Tanzania tunahitaji litaasisi la kumiliki nchi yetu, sio hivi vikundi vya kidini ambavyo vimesainiwa hii nchi kuanzia kipindi tunapata uhuru. Sasa vinataka kutupanda kichwani. Kitima kasema katoka Ubelgiji, kaenda kusaini mikataba gani kuhusiana na nchi yetu? Hatujui. Ili neutralize kina Kitima ni tuimiliki ardhi yetu, kwa sababu power ya kina Kitima ni kumiliki nchi yetu na hizo biashara wanazozirani kwa kusainiana na serikali, hiyo mikataba waliosainiana na serikali. Mimi mwenyewe nimesoma kwenye mashule yao hayo. The best school education ever watu wanayo. Unafikiri serikali haiwezi kuwa na best education? Watu wanapata wapi hizo? We don't want to be polarized society. Kupunguza nguvu ya hivi vikundi vidogo vidogo vinavyoitaka kuipanda serikali kichwani. Mwenye uwezo ni JKT. Takao tuandike mswada mzuri. JKT a take over economy. Bas. Kwa sababu nguvu ya hawa watu ni uchumi. Tuumiliki uchumi wetu ili tusivurugwe. Hiyo ndio silaha, hakuna kingine. Tumefikaje hapa? Wachache wanashiba, wengi wana njaa. Hakuna kitu kingine kilichotufikisha hapa. Tanzania, siku zote tuelimike, tusiwe wasomi.